Unapeleka wapi chakula hicho? Nienda kwa nje hapo, naenda kwa. Utakaje nje na chakula wewe mtoto wewe? Huko ndani joto, sasa siwezi kukaa huko. Joto kwa nini mwanangu? Hebu kaa ndani. Nimepika chakula hii hicho ile. Ah, mwe jamani ngoja. Action. Ili kuwa kwanza kupata video zetu, tafadhali subscribe kisha bonyeza kengele. Asante.